exercise of the powers conferred upon me by the TVET Act of 2013, I do give you the power to do what pertains to your certification. May God bless you. Sia leo kwamba wale ambao wameamua kwenda kwa masomo ya ufundi, masomo ya kufanyia kazi wenyewe, hawa ndio watu ambao watafurahia hii karne ya 21. Zile karne za kuandikwa kazi zimeisha. Karne hii ya kujiandika kazi mwenyewe. Tutaimarisha vocational training centers zetu mpaka zifike hali ile ambao tutakuwa na vifaa ya kutosha, tutakuwa na instructors wa kutosha, tutakuwa na managers wale ambao wamehitimu, na tutakuwa na board of management ambao hata kazi yao itakuwa ni kuhimiza kwamba hizo technical training centers zinaimarika. Tumeamua kwamba tutapeana pesa direct kwa kila vocational training center, so that wale ambao wame enroll wanapata hiyo pesa direct kutoka kwa serikali yetu. Me, I want to see most of our youth go to technical training centers. Na ndio tunataka kutoa fikira za vijana wetu kufikiria kwamba kufanya kazi ya mkono ni kama kwamba ulianguka mtihani, na kwa hivyo maisha yao yako haitakuwa mzuri. Nataka kumwambia kwamba kazi ya mkono ndio itakupeleka mbali. Vile mmemaliza, nataka mujiingize kwa groups, muform companies. Alafu kama mmesha form companies, tayari tunaweka sheria ambayo tumeanza, within the next 2 months itakuwa imekamilika. Tunataka kuweka pesa kwa hiyo fund, enterprise fund. Kama mtakuwa kwa kikundi, mnakuja hapo, mtaomba pesa kuanzia biashara, tunampatia. Kila mmoja wenu lazima aende for internship. Na kama county tutasaidia nini? Nimesema any contractor ambaye anafanya kazi Vihiga County, tukiwapatia kazi, lazima atakubali kwamba atapeana internship kwa vijana wetu. Tayari tumetoa saa hii, tumetoa milioni 38, tumegawa kwa all the youth potentials ili tufanyie hizo potentials ukarabati na kuziweka kwa hali mzuri. Vile msikia, tumelipeana basari in total kwa ile ambayo imeenda kwa youth polytechnic ni 21 million. So sisi tumejitolea kuimarisha our youth polytechnics. Na parents, mimi namuomba unaambie vijana wetu ambao wametoka form 4, hata wale wanatoka standard 8, wakuje wajisajili, waingie kwa hizi training centers. Mwachane na hii kitu ya kusema ati mtoto unapeleka mtoto kwa university kufanya certificate, kufanya diploma. Hiyo ni upuzi. University haitakiki ifanye kozi ya certificate na diploma. Sasa ikifundisha certificate na hizi colleges zitafundisha nini? Kenya Universities and Placement Unit imetangaza kwamba wale ambao mnataka kujiendeza na masomo, kuanzia leo muende kwa mitandao mujisajili kwa diploma courses. Na hizo diploma courses, kama ni TVET, utapatiwa full sponsorship. Watu ambao wanafikiria watu ambao wanaenda polytechnic ni watu wajinga, wajue ya kwamba hawajui what they are talking about. Unaweza
utengeneza, nimeangalia, kuna watu wa electrical wiring, kuna maplumbers hapo, kuna mabeauty. Atutaki wa madamu wetu wote kutoka Vihiga ati wanaenda Kisumu kutengenezwa nywele. Na kuna vijana wetu hapa na polytechnics ambazo zinaweza kufanya nini? Kufundisha. Mkimaliza namna hii, wait for some empowerment fund ikija, kama governor ataupatia, you start your own business. Sana sana don't think about employment. Kwa hivyo, mimi nasema hivi, kama uko kwa nje, na wewe ni kijana au msichana, unafikiria polytechnic ni mahali pabaya, kama analeta factories nyingi hapa na zinakuja, EPZ inakuja, kuna ile ya kusaga stones huko Bunyore na mambo mengi yanakuja. Sasa ni nani atafanya kazi humo kama nyinyi hamta train? We want you to train. If you have an opportunity of going for further studies, please follow it. If you don't, you can create your own position. You know the county cannot employ everybody.